Wakati baba paroko wa parokia ya Mtakatifu Fransiski wa Asizi, kanisa Katoliki Serengeti, Padri Magabe akisisitiza amani katika msiba wa baba wa mjumbe wa halmashauri kuu taifa CCM Serengeti, Mheshimiwa Patrick Chandi, msiba ulifanyikia kijijini kwao nyumbani kwa marehemu Bonchugu. Katika hali sio ya kawaida, msiba uligeuka kuwa jukwaa la siasa wakati wa salamu za rambirambi. Siku hizo watu wanakimbia, wanakwenda kutafuta majini, hapa na pale wanakuja kuwatupia watu. Yanavuruga wanafunzi shuleni, yanavuruga hata biashara, yanavuruga familia, watu maofisini hawezi kukaa vizuri wakasikilizana, wanajiuliza kuna nini? Kuna mambo yaendi vizuri. Nikikaa kumchunguza huyu mtu, unakuta kumbe tayari ameshatupia mzigo pale. Haya yote yalitokea baada ya naibu waziri wa afya na mbunge wa Serengeti, Mheshimiwa Stephen Kebwe, kuzungumzia suala la amani wakati wa mchakato wa katiba mpya na kulaani maandamano yanayofanyika na yanayofanywa na chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA nchi nzima bila kikomo. Msiba huu ni mkubwa kubwa kiwilaya, mkubwa kiroho kama baba paroko alipotamka. Hei pia ni mkubwa kitaifa. Mzee wetu marehemu Joni, babake mzazi, na ndugu yetu Chandi Marwa ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, chama cha mapinduzi, chama tawala. Ni msiba wa kitaifa. Ingekuwa kama ni wakati ule wa mauaji halaiki kule Rwanda, hapa na hakika tusingekaa tumetulia kwa hali hii ya upendo na utulivu. Amani, amani, amani. Hata ndugu zangu wale ambao nimesikia kwa kufuatia kwa karibu sana katika vyombo vya habari, mchakato mkubwa kabisa ambao unaendelea sasa hivi wa kuipata katiba mpya kutokana na wananchi unaoendelea, swala la amani limezungumzwa. Bahati mbaya wako wachache, fursa ile ambayo ilitolewa kisheria hakuitumia vizuri. Wakasema katiba inapatikana mitaani. Katiba haipatikani mitaani, inapatikana kwa utaratibu wa kisheria. Wametangaza kwamba watafanya maandamano mpaka kieleke. Natoa rai kama kiongozi wa serikali nikiwa waziri, kamati ya ulinzi na usalama, maandamano ambayo hayakuhalalishwa, hatua kali za kisheria zichukuliwe. Na nitalifuatilia karibu sana swala hili katika wilaya yetu ya Serengeti. Ni watu ambao tunaishi kwa amani, kwa utulivu, tunapendana. Hata wakati ule wa mchakato wa kisiasa kwenye chaguzi zetu huwa tunakwenda kwa amani na mshikamano. Mfano ni uchaguzi uliopita 2010. Ishi vizuri. Kupendana. Siku moja wenzetu wengine tukutana mishiwa mafuta, tukaongezea, tukaenda, hapakuwa na ugomvi. Jibu likatoka kwa katibu wa NCCR Mageuzi Taifa, Mheshimiwa Mosena Nyambabe, baada ya kuiomba serikali kutenda haki ndipo amani patikane. Viongozi wowote ambao ni wacha Mungu ni lazima watawasaidia wananchi. Viongozi ambao wanasahau wanakuwa sio wacha Mungu, kwa kweli huwa hawako karibu na wananchi na hawasaidii. Sasa ndugu yangu ametoka kuongea hapa kuhusu swala la amani. Nafikiri mimi nimewahi kugombea mara nyingi hapa na hubiri amani. Lakini hapa changamoto. Bila haki hakuna amani. Bila haki hakuna amani. Kwa hiyo serikali ambao wako hapa wanasikiliza, bila haki hakuna amani. Ukitembea wilaya nzima huku utashangaa watu wote wanalalamika. Uongo kweli? Bila haki hakuna amani. Kwa hiyo ndugu zangu, namba changamoto na awaambie serikali kwamba bila haki hakuna amani. Juu ya hilo, katibu mwenezi wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA wilaya ya Serengeti, Mwalimu Marwa Lioba, alisisitiza swala la viongozi kuwa wakweli na kuacha kubebana kwa uongo. Kama mwenzangu alivyosema, bila haki hakuna amani. Lakini kama haki ipo, amani itakuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vizuri sana kama viongozi tutasimama katika kweli, kusema ukweli. Na nimkosoe ndugu yangu Kebo, amesema aliwahi kunisaidia mafuta. Wewe ni waziri, hujawahi kunisaidia mafuta hata siku moja. Ndugu zangu,
pamoja na hayo yote lazima tuseme ukweli, sababu tukiendelea kubebana kwa namna hii hatutafika. Kutoka Serengeti, Brian Majenga, Star TV.